أهلها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم ما شاء الله جزاك الله خير الله أملك كل الخير ndugu zangu katika imani ni jitihada takiwa tufanye kuwasomesha vijana wetu ili kupata makarii kama hawa unasikia Qur'ani inaposomwa mwenyewe unasikia raha kwa hiyo lazima tuwapeleke vijana wasome ili tupate wasomaji wazuri wa Qur'an kitabu cha Allah kama hawa sha basi baada ya ufunguzi huo wa Qur'an sasa hivi nimpishe Ustaz Rama ili aweze kutupatia kile ambacho ametuandalia Ustaz Rama karibu inshallah wananchi wa Kondomanini wako tayari kukusikiliza inshallah karibu إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة
وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شرا ما يعلمه لهم. Ndugu zangu, wa kijiji hiki cha Vunde, kina baba na kina mama, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ninachukua nafasi hii kwanza kwa kuwaeleza Allah tabaraka wa taala yale ambayo alimweleza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipomwambia: walaqad wassayna alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Anamwambia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam: walaqad wassayna alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia umma uliopita kwa kupitia mitume yao, na pia tunawahusieni nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja katika hutuba yake maneno mazuri kuwaambia maswahaba: usikum bitakwa Allah, na wasieni ndugu zangu wagombero ya Vunde juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwani ndugu zangu katika imani, kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya mafanikio ya kila kitu. Hakuna mwerevu juu ya ulimwengu ndugu zangu katika imani, ila mwerevu ni yule anayemcha Allah tabaraka wa taala. Mwerevu si mwenye mali, mwerevu si tajiri, mwerevu si mwenye nyumba nyingi, mwerevu si mwenye vitu vingi, wala mwerevu si mwenye unene wala kitu gani ndugu zangu katika imani. Lakini mtu mwerevu ndugu zangu katika imani ni yule anayemuogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu mtu anayemuogopa Allah ndugu zangu katika imani ni mtu ambaye ana sababu kubwa kabisa kabisa ya kuweza kupata mahala ambapo ni mazuri, ni pazuri sana. Lakini mtu yoyote ambaye hana hofu na Allah tabaraka wa taala, basi elewa mtu huyu nafasi yake haitokuwa nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo mada yetu hasa tutakayoizungumzia itakuwa na mchanganyiko, lakini kwanza kabisa itakuwa na nembo inayoashiria al-aqidatu awalan. Muislamu lazima awe na akida. Na kitu tukizungumzia neno akida, ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wametuwekea wazi kutuambia: ma yajibu al-imanu bihi min umuri al-ghaibi, ni yale ambayo au ni ile ambayo imepasa kwa muislamu kuamini katika mambo yaliyojificha. Kal-imanu billahi, kama kumuamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Haya yote ni mambo ambayo yamejificha, lakini ukiwa na imani nayo, haya hiyo ndiyo akida.
na aqida ndiyo dini ndugu zangu katika imani. Kwa sababu ndugu zangu, Allah anatuambia ala lillahi dinul khalis, jua kwamba dini ya kweli ni dini ya Allah na si nyingine ni Uislamu. Na Muislamu anajifakhirisha wakati wowote, saa yoyote, muda wowote na Uislamu wake. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye mwanadamu amemfanya bora kwa sababu ya Uislamu wake, ndugu zangu katika imani. Lakini cha kusikitisha kwa wakati wetu huu tuliokuwa nao, ni wachache wale ambao nyoyo zao zina hofu na Allah tabaraka wa taala. Na hii ni hasara kwa kweli kubwa tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, tukizungumzia akida kwanza, tunaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika daawa yake, kazi kubwa aliyoifanya ni kuwalingania Waislamu kuwa na akida kwanza ya kikweli. Kwa sababu kuwa na akida ya kikweli ndiyo ukamilifu wa dini ya Muislamu. Ndio maana unakuta ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompeleka Muadh ibn Jabal kwenye nchi ya Yemen, alimwambia innaka ta'ati qauman min ahli alkitab, wewe Muadhi unaiendea jamii ya Mayahudi na Manasara, faltakun awwal ma tad'uuhum shahadat an la ilaha illa Allah, jambo la kwanza ambalo natakiwa ulinganie wao ni kutamka shahada. Na shahada, ndugu zangu katika imani, ndio msingi wa kwanza unaomthibitisha mtu kwamba yeye ni Muislamu. Lakini hii, ndugu zangu, kutamka kwamba wewe ni Muislamu, kushuhudilia hilo halitoshi, ndugu zangu katika imani, ni lazima lifuatishiwe na vitu vingine. Hii ni ukweli kabisa, ndugu zangu katika imani, kwa sababu wengi sisi tumezaliwa ndani ya Uislamu. Asilimia kubwa watu wamezaliwa ndani ya Uislamu. Lakini sio kuzaliwa ndani ya Uislamu itakuwa ni sababu ya wewe na mimi kwenda peponi. Ili ndugu zangu tuondoe kabisa, ndugu zangu. Tena tuliondoe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu wa Muislamu hauwezi kukamilika ila kwa viegezo ambavyo vimebainishwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia vile vile Uislamu wa Muislamu haukamiliki ila kwa yeye kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Na lengo kubwa nyinyi mnalijua la kuumbiwa mwanadamu, si kwa kufanya kazi, si kwa kucheza tu peke yake, si kwa kushughulika na mambo yake, si kwa kujiona yeye ni bora. Hapana, lengo kubwa la mwanadamu aliumbiwa ni Allah, sisi tunalijua ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wala sisi asimshirikishe Allah na kitu kingine chochote. Pale aliposema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila kwa lengo moja la ibada. Na hii inathibitisha ukweli kabisa msimamo wa muumini kwenye moyo wake, akida ya muumini. Na hii kwamba wewe kila taimu au mara tano paja lako la uso unaliweka chini kwa kumsujudia Allah tabaraka wa taala, hii inathibitisha kwamba wewe umekubali udhalili kwa amri ya kuifuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kitu cha kwanza ni lazima Muislamu awe na akida, kwa sababu wanaochuona natuambia akida, kwa maelezo ya wanaochuoni wanatuambia annaha sababun lisala'in al-abd wa sa'adatihi, kwa sababu akida, akida ndiyo kitu ambacho kinamtengeneza mwanadamu na pia akawa mwanadamu huyu ni mwema, akawa na hofu na Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio inatakiwa ndugu zangu katika imani.
lakini ukimuona mtu kwamba yeye ana nembo ya ibada lakini hamuogopi Allah tabaraka wa taala kimatendo yake, wallahi tarajia kwamba yeye hawezi kuipata nafasi nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wasia aliyopewa aliambiwa, walaqad uqiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yabatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Anawaambia kwamba sisi tumekujuza kwa wahi, wewe Muhammad tumekueleza hivyo kwamba ukimshirikisha Allah tabaraka wa taala, basi elewa moja kwa moja matendo yako yote yameharibika. Na kwa kuharibika matendo yako, saitoshi sio, utakuwa ni katika wenye kupata hasara. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza jua mwenye akida anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Mwenye akida anaamini kwamba umma hata ukusanyike kwa kumnufaisha na jambo lolote, hauwezi kumnufaisha ila kwa lile ambalo Allah tabaraka wa taala amelitaka. Na anakuwa na yakini umma ukusanyike kwa kumdhuru na lolote, hauwezi kumdhuru ila kwa lile ambalo Allah tabaraka wa taala amelitaka. Ndugu zangu katika imani na kulipanga, huu ndio utakuwa ni msimamo wake. Ndio maana unaona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfundisha kijana yule akamwambia, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba hakuna mwingine wa kuomba, hakuna kiumbe ambaye yeye anaombwa au ana uwezo wa kutoa riziki, hakuna. Ukimuomba kwanza muombe Allah, na ukitaka msaada jambo la kwanza ni kwa Allah tabaraka wa taala. Alafu akamwambia, wa alam, jua ewe kijana, law anna al-umma law anna al-tama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa kad katabahu Allah lak. Jua wewe kwamba law umma unakusanyika ili kunufaishe na kitu chochote, hawezi kunufaisha kile ambacho Allah amekipanga. Wa inijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in, na umma unapokusanyika ili ukudhuru wewe kwa chochote, la yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allah alayka rufi'atil aklam wa jaffatis suf. Jua umma, watu wa mji mzima hawapa mavunde wakusanyike kwamba wakudhuru wewe kwa lolote, wallahi hawawezi kukudhuru ila kwa lili ambalo Allah yeye ameshalipanga. Hii ndio ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo akida inamtengeneza Muislamu akawa na yakini kwamba hakuna anayeweza kuweza kumdhuru mtu. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye dhamana. Hata Allah anauliza, man yaklaukum billayli wan nahar, anayewalinda nyinyi na shari ya usiku na mchana ni nani asiyekuwa Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo ukiwa na akida unakuwa na msimamo mzuri ndugu zangu katika imani. Naelewa mwanadamu ndugu yangu katika imani, dada yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, mdogo wangu, jua kwamba wewe ili ufe vibaya ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu hili jambo la shirki ndugu zangu limejaa sana sehemu nyingi tu. Mtu hana yakini wakati mwingine hata na riziki yake pia. Anakwenda kwa mtu akamwambia, mimi mambo yangu hayawi mazuri, kwa hiyo takonifanyie ili mambo yawe mazuri. Lakini amesahau yeye hana mawasiliano na Allah tabaraka wa taala. Mawasiliano ya mwanadamu na Allah ni zile swala tano ndugu zangu. Kwa sababu hivi ndivyo alivyotuambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun
faakthiru lahu dua. Muda anaokuwa mwanadamu yeye yuko karibu zaidi ni Allah ni pale anaposwali, basi mkiswali nini zidisheni sana dua. Lakini wewe kuswali huswali, huna lolote lile ambalo linathibitisha kwamba wewe usilamu wako uko karibu, alafu unasema kwamba mimi mambo yangu ni mabaya. Unakwenda kwa mtu kama hivyo wewe ili akakutengenezee mambo ya mazuri. Hii si kweli ndugu zangu katika imani, kwa sababu Allah amedhamini riziki ya mwanadamu ndugu zangu katika imani saa yoyote wakati wowote. Hivi anatuambia bwana mtume, inna rizqa la yab'athu al-abdan kama tab'athu al-maut. Riziki ya mwanadamu inamtafuta mwanadamu mwenyewe kama yanavyomtafuta mauti. Na riziki yako wewe na mimi, wallahi hakuna mtu akuichukua. Paka wewe unaondoka ulimwenguni, riziki yako nayo imekatika hiyo. Sasa ndugu zangu katika imani, ukiwa na akida iko moyoni, unayakini kwamba mimi maombi yangu nayapeleka kwa Allah, mimi ninayakini kwamba hakuna mwenye kutoa isipokuwa ni Allah, mimi ninayakini kwamba hakuna mwenye kunikinga na shari isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na mabalaa haya ndio ambayo sisi yanatukumba sana ndugu zangu. Mtu baada ya kuwa na matatizo kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, anarejea kwa mwanadamu ndugu zangu katika imani. Haya ni matatizo zaidi. Watu ndugu zangu wanachuoni wanatuambia faida ya pili ya akida, annaha sababu listiqamati shakhsi wa salama tafkirihi, kwamba akida ni kitu ambacho ni sababu ya msingi kabisa, kwanza kwa kuweza kumpa msimamo mwanadamu akawa yeye hateteruki, na pia mawazo yake yakawa yako sawa sawa, hayaangalii kushoto wala wapi, yamekuwa yamenyooka moja kwa moja, ni yeye na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo inatakiwa Waislamu tuangalie sana, ulimwengu ni kitu cha kupita hiki, lakini itengeneze akhera yako kwanza kuliko dunia yako. Jua hivyo. Wengi katika sisi ndugu zangu katika imani, vya kutikitisha, mtu anawezekana anazaliwa mpaka anafika umri wa kuwa yeye ni mukallaf, maana ni mtu balighe mwenye akili, mpaka anafikia miaka 70, mpaka anafikia miaka 100 au 90 au 70 au 60, anaondoka kwenye ulimwengu hajamsujudia Allah tabaraka wa taala, alafu yeye anataraji kwamba ni katika watu wa moto ya peponi. Ndugu zangu, si kweli kabisa. Ndugu zangu, tuangalieni sana akhira yetu, tumuogopeni sana Allah tabaraka taala, kwa sababu tutakapomcha Allah tabaraka wa taala na tukawa naye kwenye mioyo yetu, wallahi mambo yetu yatafunguka. Ndugu zangu, Allah anatuambia in tattaqullaha yaj'al lakum furkanan wa yukaffiru ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Mkimcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha na kumwabudu, kwanza, jambo la kwanza, atawapeni ubainifu kwenye mambo yenu. Jambo la pili, atawasameheni nyinyi makosa yenu. Jambo la tatu, dhambi zenu atawasamehe. Ndugu zangu katika imani, hii ni kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kuwa mnayakini naye, hakuna mwingine mwenye kutengeneza wala nani isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ukimcha Allah ukweli wa kumcha, yaj'al lakum furkanan, in tattaqullah yaj'al lakum furkanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Na sura tu aya nyingine inazungumzia kwamba wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Anayemcha Allah tabaraka wa taala na akamuogopa Allah tabaraka wa taala na kumuudhi na kumshirikisha, basi kwanza umpa mafanikio mapema, matokeo anayaona mapema hapo ulimwenguni. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah humruzuku mtu huyu bila kujua. Ndugu zangu katika imani,
Inawezekana wewe na mimi tunapiga kelele kwamba riziki zimekuwa ngumu, lakini wallahi ndugu zangu ni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah anasema ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayiatin famin nafsika. Zuri unalolipata ujue hilo ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini baya unalolipata wewe na mwingine na mimi ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Jua hivyo ndugu yangu Muislamu, tusidanganywe sisi ndugu zangu, tusidanganywe. Tukiwa tumerudi kweli kweli kwa Allah na kumcha Allah na kumwabudu ndugu zangu katika imani, tukamweka Allah kwenye nyoyo zetu, mambo yote yatakuwa ni mazuri, wala hakuna matatizo ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo aya ziko nyingi kabisa zinazoonyesha kwamba mtu anayeshikamana na Allah na kumcha na kumwogopa na kumweka kwenye moyo wake, wallahi anapata faraja kubwa na mafanikio makubwa. Wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Anemcha Allah kweli wa kumcha, basi mambo yake yote Allah anayafanya mepesi. Sasa wewe unataka kitu gani baada ya maneno ya Allah ndugu zangu? Lakini wallahi thumma wallahi ni jambo la kusikitisha, kulingana na makabila yetu sisi. Mimi pia ni mdigo jamani, nawaambia hivyo. Kabila zetu sisi haturidhiki mpaka tukadanganywe. Na hili ndio jambo ambalo tatupeleka mahali pabaya sana sisi. Inawezekana mtu yeye anauma, ni maradhi ya hospitali, lakini wallahi watu watakwenda kwanza kwenye ushirikina, jambo la kwanza hilo kabisa, ambalo litatutoa sisi kwenye misingi yetu sahihi. Kwa hiyo mpaka watu watakapokuwa wamezinduka wampeleke hospitali, tayari tumeshapata dhambi nyingi, tumezibeba, na tayari sisi tushamkosea Allah kiasi ambacho ni kikubwa. Na lau wakati ambao ataondoka ulimwenguni, basi tayari sisi hatumuelekezei Allah kitu kile, sisi tunakielekeza sehemu nyingine ndugu zangu. Hili ni kosa kabisa, na hili sababu yake ni kutokuwa na yakini na kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ni lazima Waislamu tuzitengeneze nyoyo zetu ili tukapate ridhaa za Allah tabaraka wa taala. Na pia vile vile sababu nyingine anatuambia faida ya aqida, annaha sababul lidukhulil janna wa najatin minan nar. Kuwa na aqida sahihi moyoni, ikawa wewe unamuogopa Allah ndugu zangu katika imani, basi ni sababu ya kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na pia vile vile ni sababu kuu ya kuweza kuepukana na moto wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni juu yetu Waislamu kuwa na upambuzi wa kina, na pia vile vile kuacha sisi kushikwa mawazo ni watu wengine, kwa sababu Allah yeye ameweka wazi kila kitu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka ulimwenguni alituwekea bainifu, anasema taraktu fikum amraini lan tadhillu ma tamasaktum bihima, nimewaachieni ngome mbili hamtopotea mkishikamana nazo, kitabu Allahi wa sunnati. Nimewaachieni ngome mbili mkishikamana nazo hizi hamtopotea milele, ambacho ni kitabu cha Allah na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Muislamu, wewe unatakiwa mambo yako, fikra zako, vitendo vyako, itikadi zako ziwe vimeambatana sambamba na maamrisho ya Allah na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kinyume cha hivyo, basi ni hasara tupu ndugu yangu katika imani. Na hii ndiyo masikitiko. Maana mara nyingi sisi ndugu zangu katika imani, mtu anapofikwa ni tatizo kama vile la msiba, ameondoka, wengi katika sisi tunalia kwamba tumeondokewa na mtu, lakini hatui na mawazo kwamba je, huyu aliondoka amebeba zawadi gani? Hapa ndio pa kujiuliza ndugu zangu katika imani. Huyu aliondoka kweli katika umri wake wote usio, umri wake wote usio, je, alifanya nini katika yale ambayo ni ya kumuogopa Allah na katika matendo yake mazuri?
labda na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini ndugu zangu, Allah yeye anasema kwamba faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mtu anayetaraji kukutana na Allah, yeye na lazimiane na matendo mema, hapo utakutana na Allah tabarak wa taala vizuri. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, wala asimshirikishe katika ibada za Allah tabaraka wa taala na kitu chochote. Ibada za Allah zinajulikana, kumuomba kendaomba kwenye mzimu. Kuna wengine humu wana mizimu, anaabudu mti au anaabudu jiwe au anayakini amekitiwa mti ndani ya nyumba, anaambiwa huu mti utakulinda wewe na shari za usiku. Sasa si akili jamani, kweli hiyo? Wewe ni mwenye akili, mti kama mti uwe na uwezo wa kulinda wewe? Mti kama mti uwezi kukuondolea matatizo wewe? Mti kama mti uweze kuwa na uweze kukunufaisha? Hili ni jambo zito ndugu zangu katika imani, lakini kwa akili ya mwanadamu inakubali. Kwa nini? Kwa sababu shaitani tayari anamchezea ndugu zangu, na hili ni hatari ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo aya hii inatuambia ukitaka wewe na mimi tukutane na Allah tabaraka wa taala, wallahi tujipambe na matendo mazuri, tuyafanye mazuri, tumuogope Allah, tumuabudu Allah, tuache kumshirikisha Allah, hapa tutapata nafasi nzuri. Ndio maana unakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia maswahaba, man ahabba liqa'a Allah ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allah kariha Allahu liqa'ahu. Anayetaka kukutana na Allah, basi Allah anapenda kukutana na mtu huyo. Anayependa kukutana na Allah, Allah anapenda sana kukutana na mtu huyo. Lakini anayechukia kukutana na Allah, na Allah pia anachukia na kukutana na mtu huyo. Lakini maswahaba baada ya kuambiwa vile ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisema kulluna nakrahu almauta, sisi sote Bwana Mtume tunayachukia mauti, sisi kufa tunakuchukia kabisa. Lakini Bwana Mtume anawaambia maswahaba, laisa dhalika karahiyatun lilmauti, hiyo sio njia ya kuyachukia mauti wewe hata mara moja, kwa sababu mauti kwanza huwezi kuyachukia, ni amri ya Allah na kila mmoja yeye yatamfika kwa wakati wake, saa yake. Lakini yeye anataka kuwaweka levo, laisa dhalika karahiyatun lilmaut, huko sio kuwachukia mauti. Bwana Mtume anawaambia, innal mu'mina idha udhira ja'ahu albashiru bima min indillahi bima huwa sa'irun ilayhi. Anasema mtu mu'min anapofikwa ni mauti, basi wallahi bishara za kheri zinamjia kwa yale mambo yake mazuri ya kheri ambayo yeye moja kwa moja, ndugu zangu katika imani, ilikuwa akiyafanya ulimwenguni. Falaisa shay'un ahabba ilayhi min an yakuna qad daqiya Allah faradhiya Allahu liqa'ahu wa ahabba Allahu liqa'ahu. Lakini hakuna kitu bora ambacho kitakuwa ni chenye kupendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko kukutana na mtu huyu, ikawa Allah yeye amempenda. Na Allah atakupendaje wewe? Allah atakupenda kwa kuyafanya mazuri. Allah atakupenda wewe kwa kumuabudu. Allah atakupenda wewe na mimi kwa kumcha Allah. Allah atakupenda wewe na mimi kwa kujiepusha na yale ambayo yote yanayomkasirisha Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu. Na ni lazima tuwe na yakini hiyo. Sasa anawaambia upande wa pili, wa ammal kafir, na ama yule kafiri mwenye matendo maovu, idha udhira, atakapofikwa ni mauti, jaahu sharru bima huwa sa'irun ilayhi, kitu cha kwanza kinachotokea kwa kii ni shari
kwa sababu ya matendo yake aliyoyafanya. Fakariha liqaa Allah, kwanza anachukia kukutana na Allah. Fakariha Allahu liqaahu, na Allah naye anachukia kukutana na mtu huyu mwenye maovu. Sasa ndugu zangu katika imani, wallahi ulimwengu si chochote, si lolote. Hata uwe mzuri kama tende, uwe mzuri kama halua, uwe mzuri kama waridi, uvae nini, uwe na nini, lakini wallahi thumma wallah, itafikia siku wewe unavishwa vazi ya malo kama uko macho, wewe uweze kulivaa. Na ni wakati wowote, saa yoyote, hata uweje wewe na mimi, nguvu zetu tulizo nazo, unene wetu tuliokuwa nao, kiburi chetu tulichokuwa nacho, fahari zetu tulizokuwa nazo, magari mazuri kuyapanda, majumba mazuri kuyalala, lakini wallahi utakwenda lala kwenye mchanga tu, wewe na mimi, mahala ambapo ni pazito sana ndugu zangu katika imani, mahala ambapo panahitajia maandalizi ya hali ya juu, mahala ambapo hapana mfano wake ndugu zangu katika imani. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, mwanadamu mwenye akili hasa ni yule anayemwogopa Allah tabaraka wa taala. Tushikamane na Allah ndugu zangu katika imani, tumche Allah tabaraka wa taala. Hakuna zaidi ndugu zangu katika imani fahari ya mtu ulimwenguni, hata uwe vipi, hakuna. Wema waliotangulia ilikuwa ulimwengu haswa hawauweki kwenye nafsi zao kama sisi, lakini yeye utaweza kumuona mtu anayakili kwamba mimi sitokufa au mauti yako mbali. Hakuna ndugu zangu, mauti na mwanadamu yani yako karibu zaidi sana, yako karibu zaidi sana. Hata Mungu Mwenyezi Mungu anasema kwamba wanahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mauti yako karibu zaidi kwa mwanadamu kuliko mfupa wa shingo huu. Unauona huu uko mbali kuliko mauti. Sasa ebu angalia fahari yako wewe na mimi ni nini, kama hutokuwa wewe na akili hasa ya kuweza kujiandalia kesho. Ndugu zangu, ndio maana unaona Allah anasema wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika ashabun nar, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah tabaraka wa taala, ambao wao ni watu wa ovu. Ndugu zangu katika imani, Allah akazisaulisha nafsi zao nao vile vile kutokumtambua Allah na kutambua umuhimu wa Allah na kazi ya Allah. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu popote anapotembea ana dalili za kutosha kwamba Mwenyezi Mungu yupo popote pale alipo, popote pale alipo ana dalili za kutosha kwamba Allah yupo, ana dalili za kutosha kwamba yeye ataondoka ulimwenguni, ana dalili za kutosha za kwamba yeye hatakiwi kuwa na fakhri, ana dalili za kutosha yeye asiwe na kibri, yeye anatakiwa amridhie Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, lakini shetani huyu ndiye ambaye Allah ametupa tahadhari, ya ayuhan nas inna wa'ada Allahi haq fala taghurannakum al-ayat ad-dunya wala yaghurannakum billahi al-gharur. Allah anasema enyi watu, hakika ahadi ya Allah ni kweli kabisa, haina kipingamizi chochote. Kumpeleka motoni ambaye amemuasi Allah na kumpa pepo anayemtii Allah tabaraka wa taala, ahadi hii ipo. Fala yaghurannakum, asiwaadae nyinyi kwa Allah na haya maisha ya ulimwengu wa kuadaa. Anazungumziwa shetani hapa, kwa sababu leo wallahi katika jamii ambayo imeoza ni jamii ya kina mama.
jamii ya kina mama imeoza sana. Kina dada ni asilimia chache walioanzia miaka 30, 35, 25 mpaka 40, ukawaona wao wamelazimiana na ibada za Allah tabaraka wa taala. Tena wanamuona hata yule aliyovaa vazi la kisheria pia ni kwamba amechelewa kabisa. Hii ni masikitiko kubwa ndugu zangu katika imani. Angalia silsila Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara wake aliyokwenda, wengi aliyowakuta motoni ni kina mama. Basi aliporudi Bwana Mtume alitoa kauli mbiu ya ma'ashara nisa'in tasaddaqna, enyi kongamano la kina mama, toeni sadaka kwa wingi sana. Fa inna akthara kunna min ahli an-nar, kwani wengi katika nyinyi ni watu wa motoni. Ndugu zangu, sasa leo mwanamke popote pale alipo utamuona amepiga sijui ndio kidamshi sijui dera lake hilo sijui nini, hata kuikanyaga ardhi pia anaona atajichafua. Lakini elewa, wewe sio mjanja, Allah ndiyo mjanja zaidi. Elewa wewe una kibri mbele ya Allah. Ndugu zangu, na mauti wakati wowote mwanadamu anafikia, Allahu yatawaffa al-anfusa ina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah kazi yake yeye, yatawaffa al-anfusa ina mautiha, anaziua nafsi nyingine ule wakati wa kulala. Ndio maana ukaona mtu wakati mwingine amelala tunakuamka shakufa, hakuna ile, ni tayari andiko limeshafanyani, limeshapita. Likulli ajalin qitan, kila muda unaandiko maalumu Allah alilolipanga. Sasa mwanadamu anatakiwa yeye awe na hofu kubwa na Mwenyezi Mungu na kuogopa. Ndugu zangu katika imani, hata wema waliokuwa wametangulia, wallahi wao zaidi, mtu akifika subhi wallahi hana yakini kwamba jua litazama. Lakini utamkuta mtu ambaye hamjui Allah tabaraka wa taala anaweza akapanga mambo ya mwaka mzima, mwakani nitafanya hivi hivi. Je, una yakini utafika wewe? Una uhakika utafika huo mwaka mzima? Sasa huku ndugu zangu ni kuchelewa kiasi kikubwa. Bwana Mtume anatuambia alqaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili kamili kabisa ni yule anayeingiza nafsi yake kwenye mizani akafanya yatakayomsaidia baada ya kuondoka. Kwa sababu wakati wowote saa yoyote wewe utaondoka tu. Sasa ukiyatanguliza hayo wewe umefanya vizuri sana. Walajizun, lakini mtu mwenye kushindwa, man atba nafsahu hawa wa tamanna ala Allah al-amani, ni yule mwenye kufuata mapenzi ya nafsi yake alafu akatarajia yeye akaipate pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini mtu mwenye maanda anayeweza kufanya maandalizi ni yule anayemwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hii ni kweli ndugu zangu. Ndio maana unakuta wema waliotangulia maswahaba pamoja na uchache wao, pamoja na kwamba silaha zao ni kidogo, lakini wao waliweza kufaulu vita mpaka ikawa wameufikisha Uislamu hapa tulipo tunavyochezea sisi. Maana sisi wallahi tunaochezea Uislamu, wala hatuna haja kazi nao kabisa Uislamu, hatuna kabisa. Huu ndio kweli kabisa, kwa sababu tunasema mtu yeye kweli ni Muislamu, lakini anawezekana na miezi mitatu au mwaka hajamsujudia Allah tabaraka wa taala, na yeye anayakini kwamba mimi nitakwenda peponi. Eti mwalimu wamefika pale, Allahumma filaha warhama au Allahumma filaha warham. Ndugu yangu katika imani, mche Allah tabaraka wa taala. Maandalizi umeshindwa kujiandaa wewe mwenyewe, dua hii kupeleke wewe pala mazuri, wallahi si kweli ndugu zangu. Ndugu zangu, tuwe na maandalizi. Kwa hiyo tuangalie maswahaba jinsi gani wao walikuwa na Allah tabaraka wa taala, na wanafanya matendo yao
kuwa na yakini kwamba Allah atatulipa na atatupa nafasi nzuri kwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah unaona akamwambia, wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a, mkisubiri kwenye matatizo mliyokuwa nayo, maudhi mnayoyapata, adha mnazozipata kwa ajili ya dini hii, na mkamcha Allah tabaraka wa taala, wallahi shari zao na vitimbi vyao haviwezi kuwadhuru nyinyi Waislamu. Na kweli ndugu zangu wa imani, hakuna Waislamu vita hata vimoja walivyopigana kwamba wao ni wengi, hakuna vita walivyopigana kwamba wao wana silaha nyingi, hakuna ndugu zangu. Wallahi maharakatu Badri, mwezi wa Ramadhani, watu wanaingia kwenye pambano la vita. Mwezi wa Ramadhani, watu wanaingia kwenye pambano la vita. Waislamu ni 300 na kidogo, tuna watu 12, lakini makafiri ni watu 900 au 1000 kama anavyotuambia wanachuoni. Hebu angalia 300 na 1000, 312 na watu 900, ni wapi na wapi ndugu zangu katika imani? Lakini kwa sababu watu wamemweka Allah tabaraka wa taala moyoni kwamba yeye ndiye atakayewanusuru, yeye ndiye atakayewapa ushindi, yeye ndiye ambaye amewaamrisha hili, wallahi waliweza kushinda Waislamu moja kwa moja ndugu zangu katika imani. Leo sisi tunachezea dini, leo tunaichezea dini, na jamii ambayo imeweza zaidi ya kina mama, mimi nashambulia sana ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu baba unaweza kumwambia mama, unatakiwa wewe umche Allah, unatakiwa wewe uswali, yeye jambo la kwanza za kuambia swali wewe ende peponi, na kama enda peponi basi mkono usinishike niachie ninge motoni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hali ya kuwa mwenye kuamrisha hilo sio mume, aliyoamrisha hiyo ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Na pia kuangalia mtume alivyosema kwamba awwalu ma yu'asabu alayhi al-'abdu yawm al-qiyamah min 'amalihi salatuhu, jambo la kwanza na mtu yoyote yule litakalohesabiwa siku ya kiyama kwa matendo yake, kwanza ni swala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wavunde, wallahi tusidanganywe ndugu zangu, si upande wa kina mama, si upande wa kina baba. Elewa kwamba wewe na mimi kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala, jambo la kwanza litakaloangaliwa ni swala yako na swala yangu. Hiki ndio kitu cha kwanza atakachokiangalia Allah tabaraka wa taala. Hatoangalia wewe uzuri wako, hatoangalia weupe wako, hatoangalia fahari yako, hatoangalia chochote. Hatoangalia wewe ulifanya hivi, ulichangia hivi, ulichangia hivi, ulijenga, hakuna. Jambo la kwanza ni swala yako na swala yangu. Fa in salat swalu asairu amalihi, ikiwa nzuri swala yako na swala yangu, basi matendo mengine yote yamekuwa mazuri. Wa in fasadat, lakini swala ikiwa mbaya, fasada sairu amalihi, matendo mengine yote yameharibika. Sasa dada yangu, wewe kazi yako ni kuvaa dera zuri, kutia wanja mwingi, kunyata juu ya ardhi, huna aja na Allah, kesho unasema kwamba upate nafasi nzuri, utaipata wapi? Wallahi huwezi kuipata ndugu yangu katika imani. Maandalizi ndugu zangu, wagombero vunde, tuwe na maandalizi, na maandalizi uweze kuyafanya bila kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, huu ndio kweli, lazima tuitangulize hofu kwa Allah tabaraka wa taala. Na tukiwa na hofu na Allah tabaraka wa taala, ndiyo sababu ya mafanikio mengine yoyote ndugu zangu wa imani. Lakini kweli la kusikitisha, sisi tunao watu tuliowaona kwenye familia zetu, kutoka tunapata akili mpaka tumekuwa wakubwa, mpaka mtu anaingizwa kaburini hajamsujudia Allah hata siku moja. Sasa hebu fikiria wewe, mtu kama huyu kitu gani kitakachomsaidia ndugu zangu? Na Bwana Mtume anatuambia al-ahadu alladhi bainana wa baina al-mushrikin as-sala faman kafa man tarakaha faqad kafara, ahadi iliyo kati yetu sisi na makafiri ni swala. Hii ndiyo iliyo kwetu yetu, si tofauti yetu.
na mwenye kuiacha swala kwa kukusudia hasa, yeye wallahi amekufuru. Jamani, ndugu zangu, sasa dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, ndugu zangu, wavunde, turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kama hatukurudi tukaona kwamba tubakie kwa hoja kwamba maisha ni magumu haya, tunashinda kwenye kazi zetu ngumu kama vile mikaa na nini, alafu Mungu akanichome, hakuna. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, Allah haangalii sura yako wewe wala yangu mimi wala ya mwingine. Mtume anatuambia wala haangalii mali zako ulizokuwa nazo na zimiliki. Una ng'ombe 100, una ng'ombe 500, una ng'ombe 20, una mbuzi wawili, una kuku watatu, una kitu gani? Mungu hana haja na hizo, ndugu zangu katika imani. Walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum, anaangalia nyoyo zenu zikoje na Allah tabaraka wa taala. Nyoyo yako ikoje na Uislamu wako? Nyoyo yako ikoje wewe na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na matendo yako wewe na mimi? Ni vitu viwili tu Allah ndo anavyoangalia, ndugu zangu. Haya, sasa leo maisha yetu tunayoishi sisi ndiyo kama haya. Hebu kadiria wewe shekhi, au jiwe mwenyewe, angalia ndugu zangu katika imani, lipi ambalo linakupa wewe haswa kuona mimi nampenda Allah, au kuona mimi kweli naweza nikaipata pepo ya Allah kwa hali hii tunayoishi? Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah salamu, wala tusifanye mchezo, tusidanganywe, tuwekeze sisi wenyewe. Allah anaangalia vitu viwili hivyo tunavyosema, na ili pia vile vile kama sisi tunafanya matendo yetu mema, matendo mema hayakubaliwi ila kwa sharti mbili. Ndugu zangu, matendo hayo yako mazuri unayofanya, hayazingatiwi au hayakubaliwi ila kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza al-ikhlas, ni kuyatenda matendo hayo kwa ajili ya Allah. Isije kawa unakwenda msikitini kumbe wewe unataka uonekane unaswali. Hiyo ndoa, ndugu zangu, kama unafanya hivyo kwa riaa, huna kitu, huna kitu kabisa. Unatakiwa unakwenda pale, ni amri ya Allah, unafanya kwa ajili ya Allah, sio unaswali kwa kujificha maovu yako. Hakuna, wewe itakuwa ni haba amanthura. Waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnaha haba'an manthura. Wallahi ndugu zangu katika imani, lazima sisi tuwe na yakini. Kwanza ufanye matendo yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, si kwa ajili ya ulimwengu wala kuonekana wala kujulikana. Ya pili, muwafaqatul amal lishar'i, matendo yako wewe na mimi lazima yawe ya kumekubalika kwenye kitabu na sunna, kwamba Allah hivi ndivyo alivyoamrisha na bwana mtume hivi ndivyo alivyoamrisha. Hilo ndiyo moja kwa moja, kwa sababu ibada yoyote mafundisho yake aliyafundisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata sala tukiangalia, anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nyuma maswahaba mimi ninafanyaje, na swali. Na mafundisho haya akayaacha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, tuna hatari kubwa sana katika jamii yetu. Sasa ikiwa sisi wenyewe aliniisi, je, vizazi vyetu tulivyo napo, ambalo ni mgogoro zito kabisa, ambayo ni chachu kubwa kabisa, ambayo ni jukumu zito mbele ya Allah, sisi hatutoliweza? Je, na Allah amesema ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal ijara, ziokoeni kwanza nyinyi wazazi nafsi zenu na adhabu ya Allah. Na kuziokoa ni kufanya yale mazuri yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, alafu baada ya hapo na vizazi vyenu mviondoe kwenye janga kama hilo. Wa ahlikum nara, na familia zenu pia vile vile vizazi. Sasa leo ndugu zangu, vijana wetu tuliokuwa nao sehemu nyingi sana ni wale ambao ni wavuta bangi,
ni wale ambao hawanaja swala, ni wale ambao ni mateja, ni wale ambao ni wadokozi, ni wale ambao wao haswa wana utawala zaidi majumbani kuliko baba na mama, na tumeshindwa. Sasa sisi tutajibu nini mbele ya Allah tabarak wa taala? Hili la pili linalorudi, ndugu zangu wagombea ufunde, lazima tuyarekebishe malezi kwa watoto wetu. Tukiyarekebisha malezi, kuwalea watoto kwa misingi inayotakiwa, basi wallahi ndugu zangu katika imani, ndicho kitu kinachotakiwa. Hiki ndio kinachotakiwa. Lakini wanawachuoni wanatuambia kuna sababu ambazo zinawafanya vijana wao kutoka katika misingi sahihi. Asbabu irafi shabab, sababu za vijana kutoka kwenye misingi ya dini, ambayo sababu ya kwanza kabisa dhaafu alwazi dini, vijana kukosa elimu ya kisheria kupitia kwa mababa zao. Wako vijana wengi wamekuwa ni wa mitaani. Kwa nini? Kwa sababu baba hakumfundisha mtoto dini. Lau angefundisha dini inavyotakiwa, akamjenga kwenye itikadi yake sahihi, mtoto asingezurura. Mtoto angemjua Allah tabaraka wa taala kama angemjenga katika misingi ya dini. Lakini baba kutokumjenga mtoto kwenye misingi ya dini, kumfundisha haki na ustahiki, imepelekea pale moja kwa moja ndugu zangu watoto hawa kuwa mbali na kutokumfahamu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu wavunde ndugu zangu, watoto wetu wanaweza kuwa ni watoto wema, lakini tutakapowalea kwa misingi ya kisheria, kwa kuwalea kwa misingi ya kisheria, na tutakapowalea kwa misingi ya kisheria, ndugu zangu katika imani, wallahi hili ndio tutatupa sisi nafasi nzuri kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu wengi sisi tumeona malezi ni mtoto kumpa chakula, kumpa tiba akiwa mgonjwa, na basi, na malazi na mavazi kama amepasuka. Haya sio malezi katika sheria. Malezi katika sheria, tarbiyatul walad ala dini wal akhlaqil fadila, ni kumlea mtoto kwa misingi ya dini na tabia zilizokuwa nzuri, na ukimlea hivyo atakuwa ni mtoto mwema, ndio ambaye huyu atakuja kusaidia baada ya kuondoka ulimwenguni. Ndugu zangu, sababu ya pili waliokuwa wanaviona wanachuoni, an-nizaa wa shiqaq baina az-zawji wa az-zawja, haya ndiyo sababu ya pili, migogoro na magombano kati ya mume na mke. Hii ndiyo chachu kingine cha mtoto kutokupata haki yake kisheria, kwa sababu mara nyingi baba na mama wanapogombana, wanaoathirika ni watoto ndugu zangu, si watu wengine. Tena baba aweza kusema basi wewe ondoka na watoto wako, nenda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kusikitisha. Sasa baba yeye kumwambia mama ondoka wewe na watoto wako, ni kana kwamba watoto wale sio wa kwa baba. Angalia bwana Mtume anavyokuambia wewe na mimi, ayyuma rajulin ankara waladahu wa huwa yanzur ilayhi ihtajaba Allahu yawma al-qiyama wa fadha'ahu ala ru'usi al-awwalin yawma al-qiyama. Baba yoyote aliyekanusha mtoto wake, baba yoyote aliyemkataa mtoto wake, wa huwa yanzuru, hali ya kuwa anamwangalia na anajua ni mtoto wake, Allah kwanza inakuzuia wewe na mimi, alafu Allah atakufedhei mbele ya laiki ya umma siku ya kiyama. Ndugu zangu, tutahadhari sana. Kwa Mwenyezi Mungu si mali, kunahitajia maandalizi ya nguvu. Ulimwengu huu si lolote chochote. Jua kwamba baba wewe kama mtoto wako umemkataa haswa, wallahi thumma wallah, Allah kwanza inakutia kwenye kizuizi moja kwa moja, alafu enda kuhadhiri mbele ya laiki ya umma siku ya kiyama. Jua hivyo baba, kwa sababu
Allah anatuambia wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadiran. Yeye ndiye ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na maji, tunajua sisi hivyo, akamjaalia nasabu sahihi ya kuzaliwa, maana amezaliwa ni baba na mama. Kwa hiyo wewe uangalie sana na mimi juu ya watoto, ndugu yangu katika imani. Faja'alahu nasaban wa sihra, Allah akajaalia juu ya mtoto nasabu sahihi ya kuzaliwa ni baba na mama, alafu Allah akaweka upe. Kwa hiyo ndugu zangu, upe ni kitu ambacho kimewekwa ni Allah, sio wewe na mimi, kwa sababu umemolea mtu. Hakuna mpe kikiba sheria ya dini hasa anatakiwa heshimiwe sana, kwa sababu hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Na upe ni kwamba ni yule baba uliomolea mtoto wake wa kike, na mama uliomwalea mtoto wake wa kike, huyu ndiye mpwe, ndugu zangu. Kwa hiyo misingi hii imewekwa ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, huu ni upande wa baba. Mama wewe sikiliza, na wewe, kuna kina mama ambao wanaingia kwenye ndoa alafu wakawa wana michepuko. Hii ni kweli kabisa, ndugu zangu. Wanao wanasera, wanasema kwamba huwezi kuishi na nini sijui. Eh? Ukiwa lazima uwe na kidumu, si ndio? Ah. Majiko mawili sijui mafiga mawili hapiki nini? Ugali sijui au chakula sijui. Sasa sera hii tunasema ni sera potofu kwa kina mama. Ni lazima mama aina yoyote aheshimu ndoa yake. Naangalia vizuri ndugu zangu katika imani. Kwa sababu nafasi yake atakayoipata kwa Allah si nzuri sana ndugu zangu. Ijapokuwa mtoto yule atakayemuingiza kwenye jamii ile atakubalika kisheria dini kuwa ni wa baba yule, lakini itakuwa ni mtoto wa mavaga, lakini sharia hii itarudi kwa mama. Ayu mamraatin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysa lillahi hajan wala yanzuru ilaiha yawma alqiyama. Mwanamke yoyote aliyeingiza kwenye familia mtoto ambaye si wa baba yule, kwanza Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hana haja na mwanamke huyu, moja kwa moja kabisa hana haja naye kabisa. Ndugu zangu wa imani, hana haja naye. Alafu Mwenyezi Mungu hendi muangalia kwa jicho la huruma mwanamke huyu siku ya kiyama. Wamo wengi, babu zetu, baba zetu, kaka zetu, waliokuwa wameingiziwa vifurushi kama hivi, ambapo wengine mpaka wameondoka ulimwenguni bado mtu anadukuduku. Lakini kina mama mcheni Allah tabaraka wa taala. Fa inna akthara kunna min ahli an-nar, kina mama wengi nyinyi ni watu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu mambo yenu ni mazito sana. Inna kaida hunna adhim, vitimbi vya kina mama ni vizito sana. Lakini jua mama, ukiingiza mtoto asiyekuwa wa baba ukampa baba yule, hali ya kuwa una yakini kwamba yule si wa baba huyu, kwanza Allah hana haja na wewe kesho ukiondoka ulimwenguni. Alafu Allah hindi kuangalia na jicho la huruma hata mara moja. Ijapokuwa baba ashapewa kifurushi kile, ni haki yake. Uislamu namwambia hivi bwana mtume kwamba alwaladu lilfirashi walilahiri alaya, mtoto huyu wa zinaa ni halali ya kitanda, lakini mzinifu yule hapati kitu. Lakini elewa baba, mama umebeba jukumu hili. Kwa hiyo ni mama wewe kuitengeneza ndoa yako, kwa sababu ndoa ni sababu katika sababu za kupata pepo ya Allah na ridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Pepo yako mama iko kwenye mambo manne. Idha sallatil mar'ata khamsaha wasamat shahraha wa hafadhat farjaha wa ata'at li zawjiha, akifunga mwezi wa Ramadhani mama, akiswali swala tano, akijistiri yeye mwenyewe
kwamba baba ameondoka lakini hendi kwenye michepuko, basi ndugu zangu katika imani, wallahi thumma wallah, siku hiyo ya kiyama mwanamke huyu akiondoka ulimwenguni, endaambiwa chagua mlango katika milango ya pepo unaotaka uingie. Haya, sasa mwanamume na mwanamke, ni nani ile karibu na kuipata pepo? Eh? Mwanamke yuko karibu sana na kuipata pepo. Na ni mambo ambayo hayashindi kwa kina mama. Kuswali swala tano, ukaufunga mwezi wa Ramadhani unapoingia, ukamtii mume wako, ukamsikiliza, alafu wewe ukajihifadhi sehemu yako ya siri, maana yake usizini nje, ukaishi na mwanamume huyu mpaka akakuacha au kafa naye. Ndugu zangu katika imani, mwanamke huyu bishara yake ndio hiyo akiondoka ulimwenguni. Na sehemu nyingine ni Bwana Mtume anasema, ayu mamraati matat anha zawjiha fahuwa radhin anhu, mwanamme yoyote aliyef, mwanamke yoyote aliyefiwa ni mume wake, ikawa mume yule yuko radhi na mwanamke yule, basi wallahi siku ya kiyama wewe nafasi ya pepo ile pale. Lakini ni mwanamke gani huyo ndugu zangu? Ndio hawa kweli wamejaa michapuko hawa? Ndio hawa ambao ukimwambia mimi naenda safari, akwambia do karibu sana, siku hiyo viatu vitapigwa kiwi, koti litapigwa pasi, kila kitu kitatengenezwa, usiwe na wasiwasi, niko vizuri na kusubiri. Ukiondoka kwambia alhamdulillah, wale usirudi. Sio ndugu zangu, ni hatari sana. Lakini kina mama wao wako karibu sana na pepo ya Allah tabaraka wa taala kuliko sisi wanaume, ndugu zangu katika imani. Lakini wao wako mbali na pepo ya Allah kwa sababu ni watu wa shari sana, ndugu zangu katika imani. Ndio maana ukaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, istausu bin nisa'i khaira, na wausieni sana nyinyi wanaume kheri juu ya hawa wanawake. Fa innal mar'ata khulqat min dhil'in, mwanamke ameumbwa kutokana na kibavu. Hawa alitoka kwenye kibavu cha nani? Cha Adam. Wa awwaju ma fi dhil a'la, kibavu kilichopinda sana ni hiki cha juu. Kwa hiyo an-nisa'u shaqa'iqu ar-rijal, mwanamke amepasuliwa kwa mwanamme. Kwa hiyo kila alivyo mwanamke hana uhodari kuliko nani? Kuliko mwanamme. Ndio maana ukaona yeye ameambiwa taa yake kubwa, msikilize nani? Amsikilize mume wake. Na ni sababu ya kuipata pepo ya Allah tabaraka. Lakini leo wanawake wetu wengi ni wale ambao ibada zimewakosa, ibada hii ya ndoa wamefeli, ndugu zangu. Na tunawahusia kina mama kwa ajili ya Allah. Unaweza wewe umekwenda kazini, lakini ukirudi waambiwa mama yuko huyo ambaye kenda kwa rafiki yake, chakula kiko hapo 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 chini hapo. Sasa nani kakupa ruhusa hiyo ya kutoka? Nani kakupa idhini hiyo? Ndugu zangu, kina mama, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwenye ibada yenu hii ya ndoa, mkifanya mchezo itawapelekeni mahala pabaya sana. Tukirudi nyuma, ndugu zangu, tunarudi kwenye sekta ya vijana nao, kwa sababu vijana wapo ambao wananasibisha nafsi zao na mababa wasiokuwa wao, na hii ni hatari. Bwana Mtume anatuambia, manidaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu alayhi haram, mtoto yoyote anayesema huyu ni baba yangu, hali ya kuwa anayakini kwamba yule si baba wake wa kisheria, basi hata kama anaswali mtoto huyu ili ipata pepo ya Allah. Ndugu zangu, sekta vijana hiyo. Kwa hiyo sheria yetu, ndugu zangu, katika imani ya Uislamu imejengeka kwenye kitabu na sunna. Hapa ndiyo kwenye maamrisho yetu, hapa ndiyo kwenye maelekezo ya Uislamu wetu. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameangalia kina baba wanaokataa watoto, akaangalia kina mama wanaokataa watoto, akaangalia vile vile kwa mtoto
anayejinasibisha na kujipeleka kwa baba asiyekuwa baba yake. Maana ni yule baba wa mchepuko alielekezwa ni mama, yule sio baba yako. Ndugu zangu, na mambo haya kwetu vijijini sisi yamejaa sana. Tena la kusikitisha zaidi, baba huyu wa mchepuko anaweza kupewa nafasi haswa akaambiwa toa idhini ya mtoto olewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena kapewa nafasi kubwa kabisa. Nani kakwambia hivyo? Ndugu zangu, Uislamu si mapenzi ya mtu. Uislamu haukuja kwa kufikiria. Hakuna, ndugu zangu wa imani. Uislamu umekuja kwa maamrisho yake, na sisi tunatakiwa tufuate maamrisho ya Allah na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu. Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala, kwani waliofaulu ni wale wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa imani, hii ndio ilivyo inavyotakiwa. Wasia wangu wa mwisho kwa kufunga muadhara wetu huu, ndugu zangu, mimi ninasema kwamba Allah anatuambia, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yauma idhin aminu. Atakayerudi kwa Allah hali ya kuwa yeye ana mazuri aliyoyafanya hapo ulimwenguni, yeye ndiye atakayesalimika na fadhaa ya siku ya kiyama. Wa man jaa bi sayyi'ati, lakini yoyote atakayerudi kwa Allah tabaraka wa taala na maovu, si mwanamme si mwanamke, ameondoka ulimwenguni, daftari lake amelichafua yeye mwenyewe. Allah anasema fakubbat wujuhuhum finnar, ataingizwa motoni kiuso uso. Alafu anaambiwa hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, leo hutolipa jingine ila yale ambayo uliyachuma wewe mwenyewe ulimwenguni. Ndugu zangu, lazima turudi kwa Allah. Maovu yaliyodhihiri ni kwa sababu ya sisi wenyewe, hayakudhihirishwa ni watu wengine. Na huu ndio kweli, ukame tunaupata, matatizo tunayoyapata ni sisi wenyewe. Lakini tukirudi kwa Allah, wallahi thumma wallah, Allah atatuwekea vizuri. Ndugu zangu, walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafata'na alayhim barakatun minas samaa'i wal ardh walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Anasema lau watu wa miji wangeamini ukweli wa kuamini kumwamini Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa wameshikamana na maamrisho ya Allah, wameshikamana na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, mvua zingenyesha vizuri, na ardhini kinachopandwa watu wangepata sana. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha na kukataa maamrisho ya Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, Allah akawaadhibu kwa yale ambayo yamesababishwa ni sisi wenyewe mikono yetu. Ndio haya majanga tunayoona, ndugu zangu wa imani. Leo janga limeingia, tunaambiwa hakuna dawa ulimwenguni. Ndivyo sivyo? Lakini sipo maamrisho ya Bwana Mtume. Mtume anatuambia inna Allaha lam yada adaan illa wada lahu dawa, Allah hakuleta ugonjwa ila ameuletea tiba. Hii ndio hivyo. Fatadawa ibadallah, fanyaneni dawa, wala tadawa biharami, lakini sifanye dawa ambazo sio kinyume cha sheria. Sasa leo janga limeingia, tuambiwa hakuna dawa, lakini ni lile lile, fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu yaliosababishwa ni sisi wenyewe na nafsi zenu na mikono yetu. Ndugu zangu katika imani, manjaa kabil hasanati, hiyo ndugu zangu katika imani, lazima ujue ndugu zangu katika imani. Hivyo mwisho ni aya ya Allah inosema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidihi, uharibifu umeenea nchi kavu na baharini kwa sababu ya vilivyosababishwa ni mikono yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, wavunde na wausieni, pamoja na kuishia nafsi yangu, rudini kwa Allah, kina mama, kina baba, wadogo zangu, kaka zangu, watoto wangu,
Kufaulu kwa Allah ndiko kunakotakiwa, sio kufaulu kwa ulimwengu. Kufaulu kwa Allah ndiyo kwa kwanza kabisa, ndugu zangu katika imani. Ukifaulu wewe kwa Allah, ikawa unamcha Allah, unamwogopa Allah, umemweka Allah kwenye mambo yako yote, wallahi wewe ndiyo namba 1, ndugu zangu katika imani. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakufa tu, na mimi nitakufa saa yoyote, wakati wote. Lakini je, tumekufa vipi na tumewekeza nini kwa Allah tabaraka wa taala? Hili ndilo kubwa, ndugu zangu katika imani, na hili ndilo linatakiwa tujiulize sisi, ni saa yoyote, wakati wote. Ndugu zangu, ikiwa bwana mtume amekufa, tabakia wewe? Hakuna. Ikiwa wema waliotangulia wamekufa, tabakia wewe na mimi? Hakuna. Lakini kunatakiwa maandalizi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunatakiwa tujiwekee maandalizi, ndugu zangu katika imani, yakautufaa kesho mbele ya Allah. Kwa machache haya sasa, ninatoa nafasi za maswali, ndugu zangu katika imani. Kila mtu mwenye swali lake, ndani ya mada yetu, nje ya mada yetu, sisi tunapokea, ndugu zangu katika imani. Na mwenye swali aweze kuuliza hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ustadhi, kwanza tunakushukuru kwa mhadhara wako mzuri, tumeusikiliza na tumeuelewa. Lakini ili tuuelewe zaidi, yapo baadhi ya maswali ambayo tunahitaji majawabu ili tuwe tumeendana sawa na wewe. Naam. Swali la kwanza linasema hivi, umenukuu kwa hadithi ya kwamba sallallahu alaihi wasallam amesema jambo la kwanza atakalohesabiwa mtu siku ya kiyama baada ya kufa ni swala yake, kwamba ikitimia swala basi itakuwa imefuzu mambo yake mengine. Je, huyo alikuwa akiswali swala zote 5 lakini kafa ni mwenye imani ya kishirikina, na wewe ulikwambia kwamba al-aqida awalan, kwamba itikadi ndio jambo la kwanza. Je, hapa tunahitaji jawabu zuri zaidi, yani kwamba huyu mtu anaweza akaingia peponi, alikuwa akiswali swala zote 5 lakini kafa na imani ya kishirikina. Lakini swali la pili, ipo hadithi pia umeinukuu kwamba mtu yeyote atakaye fariki na mambo yake yote yanompatia thawabu yanakuwa yamekatika, isipokuwa mambo matatu. Ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea kama aliwahi kuitoa. La pili ni elimu yenye manufaa kama aliipata na naye akainufaisha kwa wengine. Lakini la tatu ni mtoto mwema anayemwombea dua. Hapa ndo kuna swali langu. Anaye mtoto mwema lakini hawezi kuomba hiyo dua. Je, yafaa mtoto mwema huyu kualika watu wengine kwa maana ya kufanya hitima labda au 40 au hauli ili aweze kumwombea dua mzazi wake? Hili ndio swali langu. Yaani dua hizi zitakazoombwa hapa zitamfaa huyo? Swali la tatu, si tumeishi na ndugu zetu na tumewashuhudia wengi kwamba wamekufa wakiwa na imani za kishirikina. Pengine mtu amekufa kama sasa hivi ametoka kuchinjwa kuku mdogo. Kwa hiyo tunafahamu fika kwamba amekufa ni imani ya kishirikina, lakini sisi tuna uchungu na yeye kwa sababu ni ndugu yetu. Je, inafaa kuombea watu kama hawa kwa kuwakumbuka labda kila mwaka wakiwa wamekufa kabisa ni imani za kishirikina? Haya maombezi yetu yatawafaa wao? Hili ni swali langu la tatu. Lakini swali la mwisho, swali la nne na la mwisho, huku kwetu tuna kawaida ya kumkomboa mtoto baada ya kumzaa nje ya ndoa. Yaani mtu kamzaa mwanae lakini ni nje ya ndoa, lakini baadaye kuna vitu vinafanyika ili amkomboe mwanae. Je, watoto kweli wanakumbuliwa na kuhesabiwa haramu kweli? Haya ndio maswali yangu. Asante. Naam. Ndugu zangu wa imani, mimi ninajibu nilivyoulizwa. Na sheria mara nyingi sana inatakiwa isifichwe. Swali la kwanza ni yule mtu ambaye alikuwa anaswali.
lakini akamshirikisha Allah tabaraka wa taala, je, ataipata pepo? Jawabu kama inavyofuata. Allah anatuambia, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu hata kama ilikuwa kisomo. Hili tuwe na yakini hiyo moja kwa moja kabisa. Hata kama wewe unajisikida mpaka uso umejaa, lakini umemshirikisha Allah, wewe huna pepo ya Allah ukifa na itikadi hiyo, ndugu yangu wa imani, huna kabisa. Na hii ni aya tuliyosoma nyuma, aliwaambia Muhammad, walaqad uiya ilayka wa ila alladhina min qablika, hakika tuliteremsha wahi uiya ile wewe, sio tumekupa wahi Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na wale waliokuwa kabla yako wewe, tuliwaambia, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ukimshirikisha Allah yale matendo mazuri yote yale yameharibika, wala takunanna min alkhasirin, alafu wewe utakuwa ni katika wenye kupata hasara. Kwa hiyo kule kumshirikisha Allah yale mazuri yote umefanyaje, yameharibika ndugu yangu. Kwa hiyo jawabu ndio hilo, ndugu zangu wa imani, kama wewe una swali swala tano kweli kweli, alafu kaenda wewe kwa mganga kupiga ramli ukasadikisha, ndugu yangu katika imani, na ukawa na itikadi hiyo yakini kabisa, wewe ukifanya itikadi hiyo, wewe uipati pepo ya Allah hata mara moja. Hii ndio hivyo ndugu zangu, na haya ni maneno ya Allah tuliyozungumza sisi ndugu zangu katika imani. Na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa kauli mbiu, ijtanibu sab'a al-mubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Moja alilozungumzia al-ishraku billah, kumshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hili ni jawabu la kwanza ndugu zangu katika imani. Jawabu la pili limeulizwa, mtu ameacha mtoto mwema, si ndio hivyo mwanasheikh? Ikawa mtoto mwema huyu hawezi kumuombea Mungu mzazi wake, je, inawezekana kukusanya watu wakamuombea, wakafanyaje? Tunasema ndugu zangu katika imani, hili halipo katika mapokezi ya kisheria ya dini haswa, wala misingi